Mwendo mwese ya isi ya nino wakiri ya nwa dhochende ni wanena ni ya wa imwe kwa imwe. Fata mwese nyani wa umundi ni na kebwa na Moses Banda na ulawe tasi ya kivila cha MP. Kuya kilio ni mbunge cha Gitui cha katika undini ya Gitui. Tu nena nisema maundu kauta. Meo konia uteti wa Ukamba, mwono mwono ya kauntini ya Gitui. Na maundu wangi meo konia ndi itu ya Kenya. Nita wa Erastus Kithuku wa mzomo tutamba nyinginye mudhia wa unena ni ya. Karibu sana bwana Banda. Asanti sana. Imwanya ni waku nikendawe sedhi ya ni wake vya enendi ma Ukamba muno muno. Ma vaya Kitui Central nikenda tuambi onena nyo yitu mwadanyani wa umundi. Jiko enda kuwa samwano kukedhia anduma county ya Kitui na Ukamba kwa general. Na muno muno anduma Kitui Central. Jiko enda kuwa samwamo kionesa onakwa na umuseo. Na nina otanu mwingi muno monde kunena nenu kwesela Jenny TV. Karibu sana bwana Banda, yutu ya ambia ni enda tuambia mwa kwa imwe President Uhuru Kenyatta nunedhi wa hivi unguwa mevaka maundu maende yoda tena undu medhe wa maende na kwethi wana mawoni kipa kukanga ni ndongo isi ya nena, ndongo isi ya kiuteti, ndongo isi ya makanisa. Si umia mawoni mo kipa kukanga ni ondongo. Weta wimo tongoi, wina woni wiva yoloa kufungua kwa mevaka. Ni kuenda kuasia uo kubingwa kwa mevaka esu, kwa me esu, kana matukwasu. Yana na kindu, mana vingetwe. Ni mana sangi kweza kwithe wa economy kana uchumi wa Kenya, nitawonga ma. Ni kuenda kuasia kana kubingwa kwa mevaka. Nikusa tunabuye mwingi munoto nito kuona nito sangia weze kwithia namba sia andwala mena corona ni kuongeleka. Wee ola nina uwe munene munone ati county mbingi imwe ito ya Kitui imwe si tayari na namba sia infrastructure itanda sindu sia ventilation kana ventilator na ICU bed na kendo kiu ni chocho mbiki ya guia mwingi monotondo edhea e counties chie tayari na nitizi mibakaisu ni hivi mguiwe kendo kitu isi mono kana kisi kie ni kana namba ya ando ala moku watu anu wawo mele ya kuongeleka tondo ando wengi ala mane Mombasa Nairobi mele ya kuinuka. Na ila makuino kana nituwezi ando angi ala akume misi. Hiyo infection ye ili ya kuongeleka. Kukwa maoni makwa, nituna hile itwe kwete langa. Kanaweze kwethe ya e-counties, sionde nisiyethe wa si tayari. Tondo oyu ila si tayari, out of 47 counties, no miongeli na kindu. Kukwe ya wakwa ni dito bingu yetene. Na wa sisi ndi ila ingi si abingu ye na haraka. Ta state ila si Amerika, ila tuone tu si Florida, Texas, na kuwa ya Spain, na kula kuonge. Kula ato mosumbe wa ndhisu kana utonge wa ndhisu si abingu ye kwa nzea ya haraka. Nema na asio kie mambe ya kubinge ingi. Kuhugu ya wakwa ni tunalete kuikala mwiyonge umwe, kanweza kuhithi accountants nisi anengwe mwana wa kuikweta ya risha sawa sawa. Asini wa maoni mwako. Ni muvya muno nondo wa mawoni ya sumaku. Na kiuwa wetano wono nondo namba siya corona siende na kuingiva. Na yu hondo wa siya cha mawazi. Alame Mombasa tuwa simeka lagi tui. Ni maku yonoka nondo doizi maisha ni momi ya kuwa ya tauni. Nondo wa nondo ingi mavuti wa mawoyani. Na moma hondo maa ekonomi utonyo nene hata. Nicho silikali itonyo kweka. Utonyo kutaa silikali. Jike nike ndawisa hithi ya wanatuisi ya maundo maa corona. Na yu ekonomi kana ukwati wa ndi ito. Wina viki anakudhea ya muno? Yo, economy, kuhitho wa wina dhina, ni kindo cha dunia yonde, wanati Kenya yeweka. Lakini, serikali ya ulu, ni tuizini umisi mbesa. Isi ya economic stimuli. Kanoweze kuhitho ya, anuala mena biashara nini, ni matethe, soweze kuhitho ya, sina bingwa, nocheza kukwithia andumuwa na mema weani mena akutwa. Lakini mbesa isu indi sina anenga niwe. Na siya adhiri kuwa ya silikali siya miti yuko.
tuisi sio kwa serikali si ameti huko si avikangi hata kana si avikiando mitala tala ya imbesa economy stimuli ya kupikiando ma serikali si ameti huko tuai uende kuende mala maingi tuiwa ni lobby no tuiwa ando nimeende na hotel hizo lakini basi hizi economic stimuli zina imbesa si ndio on there Kenya kunji kwa na sije kwa account yetu ya kitui njaweza kuona yeye kana mbeze sisi abikie anduma ma andola maende ma sisi biashara ila nini na nono kwenda mandakana andola maende sisi biashara nini Kenya na ando milioni 15 ando asu na ingi kwa huko ito kitui ni tu yezini mama kwa atilele uchumi na to ndo njao na mbeze hizo sisi amabikie ningu kuli ya yoye atongoi ma kitui ma kuli ya yoye kuende hata ayuja nisio kanasi kana kwa serikali ya meti huko tako counties ni maana ile tukuizo na ila tumeita COVID response teams yo si sobeti ucheza kuidha indi kuidha wa response team nene ka kwa national government kwa county ni bosi ndio cheza kuidha ai ando ma economy tukuita economic stimuli ya county ni ongamewa kwanza nzi yote ndo mbesa no si no siwe kando kwa counties ukeza kuweza nisi ya vikia, kutete, si andola mende, si ya biashara ndogo ndogo. Tondo andua si mwa ingi, na ni mwa mwedo ama kuati lile uchumi wa kila pando. Kwa huu, serikali hitu ya kitui, onayoni hali itekumi ya mbeza ya o, sio, na nasi mbeza sio, nika kwa mbeza ile si ya tax, si ya wanaiti wa Kenya. Ile si ya mwene, ukeza kuweza nimeia kiasi kando, ukeza kuweza nisi utete, si andasu. Na pia, response team isu, ya account ucheza kuidhia ni ya reach out kwa andu ma biashara ala nene kitui ni ya reach out kwa professionals ame kitui ni ya reach out kwa andu ala metu wanoze kuidha ni masangi ya ucheza kuidha kina andu ni kingi vango ucheza kuidha tui kwa tiche silikali tui nene iweka ucheza kuidha onaitu ala andu mena uwezo wa kumia no mumu ni maa tethesia kwa nguwa na kundu ita sita tuende ene sato andu ando menenge tuwe mwana wa telesi ya ando mo kwanzea mbali mbali ujia kuweza tuwe kwa tete silikali iweka. Alright, na hindi mwendo mwese siani unena niya wa imwe kwa imwe pala tuende na unena nesia maundu kauta tuena ke mweshimi wa Moses Banda kumangale kwa siya ketui na hindi tuwe lika maundu ni maki uteti netuna mbevaka untini ya ketui netuno ni ma MCA ma dacha motion ya kumuhuzo lo tongo ni governor ngilo governor adhi kotini kuungamia indi koti wasia ma MCA you know maende na motion yesi ya kumuhuzo la ngilo ato yu mtongo yu wavaya kauntini ya getui no we moteti ni wane te maundu maoteti otu mezi to maende te nono ne kirinyaga ondo konezi we kukwa adhi wa iguru vika kwa senate tuikandena ndaina mavitu ya sumu manene mono matonyo kutumwa kwezi ofisini wa sise wona ni magava na maka makupovikia na kudhenwa kana ni mama yemetu ni wea ni mama yemetu ni wea hii kana mavitu yalamo kuna namo na wewe mema mau mbe nengo enda kuanzia maondo maotongoi maye mondo mukaka kana mondume mondo asakalota motongoi wewe ola ileto kukoteli kana kukuna kana kuika na toilet osisi ya mondo kwa tevi wawe ya wake aende si hata tutozi ya kanaone mondo ume ya kanaone mondo muka na njia si ya kana wea wa county assembly Kenya yonze kwa nanesiwa na katiba hito ya 2010 ni kwa si ya kana wea wa county assembly mbe ni ku legislate ni ku oversight na ku represent kwa uwe lea weosini wa mokuna kitui wa ku oversight wa ku legislate na ku represent meko nawe yala wo ningwenda kuasia kana kitui oyu ningwiwa cheba monoto ndo wa kitui ki kitotondo bando serikali ya kitui na county assembly madhukume ya mwene ndi oyi makwatete wea wa kusinda na ole na binda mwingi kusinda ongeno na sio utondo ila weowa impeachment wende neza ila wea wa maundu ama county assembly na executive mata wakuatana mundu lo kumia ni mwenende na tiyo siyo ni tuone teka na governors matwa wako wa senate ni tuone teka na imi tuke kwa nende tunone kwa waiguru maundu maende
ndo no nie mono mono sene tite ina kunikela maondwala waiguru wikite tondo andu wengi manenda we kwithia waiguru no asililwa kwisila kwa plenary lakini ana atwa kwa committee na committee zio na bala ina live maondo maingela mana we tangiwe bau tune tuno sila siande maondo ma matona kwika mondo omwe ndo no nie senate yoka na verdict kana gavana ndakuhusika andola makuhusika nichao nazo kubimake na kadhalika kwa hii yani hii lesson ile hii lesson inene mono kwa county yetu jeza kuiza ni mama nae mainly when charges ila si watertight ujeza kuiza either me na charges is the si watertight was kuiza on a situate matwaite governor kwa senate ujeza kuiza senate ye it has no choice lakini either charges your tea water tight either maina evidence tondo the owners here kuimpeach governor hii kwa county assembly ni mali tokuiza na water tight accusation na ndiko na to hii kana me na evidence enough jikwaza kana governor ndege tema kosasu lakini kakwaza tamutongwe kana accusation sio sio si water tight and this is the sea water tight na niwe zima ondo ma senate na Kenya wima ende ni siyasa siya kwea ulo we mondo wa BBI kana ndi wa BBI ujia kwee ya tita mo sisi ya hii makosa meva nukwe uwe yu indi kwa mesi ili ya makwa kwa huu kwa hini nguwasi ya wewa impeachment wa overs wa either wewa impeachment ma oversight ma legislation na representation isn't right here ndo amba kwasi ameka nae kana meka nesa ndo mezo kuma wela wo ya wela wo kindu kila kika amwa kana governor ndo kumite kana accusation zindi siya wuka nasi siya wuko ni evidence ila makedhu wana ndokosi ula makaumia ndokosi ula makaumia na wasi ya wasi impeachment mono mono eno ya Gitui wana te wadhothe waniki wadeti nondo kwa sianga leko ya selekali ya Gitui ni kumulicha muno mutongo ya chama chawe pa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka governor ayemotula mote Kalonzo ayona te wo tumete ma MC ya make wasisia wona te utetulike to von then wa impeachment yero ningwenda kuansia kana mundu athukumite weola wake ndale to no thukuma enende ni medo wa methi mundu no thukumite onether ena maomo makuma kundu to ndo siasa maondo ni maomo we siasa ni sindu siya kuni kwenda kuasia kana governor we athukume weola wake andikiwe nenende alama amosakuye nocheza kuithia ona kini alinde kumia evidence ethe pe mundu ngi indu kuasia ta Kalonzo kuinterfere na wandwa dali de kumia osi wake ukoneka tondu ndakese kuiwa ethe ila kuina maomo eka kusemba kula kwa na ma waiba athu kumewe wake neither ena ukosi kana no kusumbulewa na kadhu kumeto ndo waiba anenge ene ende ukosi na ene ende makamu protect ethe ni haya ningwelo kana no kwate chama cha believe haya Kitui Central kwa hiyo ni wa kwate tamwana kivela ya jamani deputy ukwati na chao ni kwati ya interim chair wa Jubilee interim chair wa Kitui chapter yule ni wao yuko ile yako yuko kavano chama ni cha Jubilee ni tuone tevena maondo wa kauta okay sasa hivi aneta vena nguza nesio neta vena merengo ile vena tangatanga wewe wenge kieleweki ni tunaoni ile kinendi wendeni wa mbunge nene ile national assembly na mbunge ya senate kuona maovendo kuna pesa hivi ya nita makweke yangalikuwa mwe kutonyone ni hata maondo ala maende ende ni wa chama chenu cha Jubilee ningeenda kuasekana chama not a family musiye kana otoine kana kila bando na kwa family kwa maondo mako kosa na bana ba lakini kindu kila ki maana ni utongo iwache amani wale to kumeke shiwa kana ila kwa ina kao kwa family uka no kwikata no utizo kwa nzela ya letwe kwa huo Jubilee kindu kila kiende kwa Jubilee nitaona kwa asia
ni kwe ka wende wa siblings kana family members wende na kaoto wende we, ni kaoa kawaida ila tuende na kinduke kwa succession politics tondo unitwizi mzume wa Kenya atelu na miaka eleweze kwa nume kibilani kwa nasona na katiba na tondo isi yetu wa high takes politics hii succession politics niyo yete te maundu meba na tikuwa Jubilee weka no ni yekua chama cha ANC Ford Kenya maundu maingita ama ende na nikuenda kuwasi ya kana nikuwe ya uzuzia and maitu kwa mati katiba ka 2010 kanoweze kuhithi ya siyama siya Kenya ni siyama si kuongozwa kuhisi lakini kena tuwasi ya ideals sindosi ya tuwasi ya manifestos sindosi wasi ya philosophy ya chama na ucheza kuhithi ya chama ticha mundu chama ticha mundu siyama mbingi ba Kenya si ana weza kuidwa nita si amondo chaje kuidwa mondo sio asia dinga lia ndo machache lakini si ama netu hizi sio kuidwa hii tongo sio ni ideology na ningo zuzi aweze kuidwa ndo maitu tafadhali nitu amekuwa ka si ama ukaweza kuidwa si ama hii ni sio anene ba kuweza kote mondo binafsi all right ama kitu cha chama kitu cha Jubilee no kaende ndani aende family hizo anakao lakini ningeenda kuanzia huko bika 2022 maondo watu kaza tu ikiara tuamini yake family kunde ni naweza kuweza tuombe motongo yomwe koloka oka represent chama cha Jubilee ta motongo alange kwa kisiasa mwaka wa 2022 Mheshimiwa Mbanda nokuona Mheshimiwa Munini wa President Dr. William Ruto tuakuonewa ningeenda kuasia ila ukuona mundu ebuwa na acha atake wa muno imini ya mundu su ena bina mwingi ni wende tona kwasi na hindi takizongutu wasia mundu ndambo buwa mana na ningu enda kwasia kana kivila cha osumbe duniani tikivila unenga wae na kuoko wili ya bandwa uchetewe kivila kini kiko acha kukitiwa na mambo ma kuone wa mata kuone wa either wa ni part ya interview ila wale de ku through na tiwe weweka ila wale de ku through kana waze kuithia nonya ndo ma Kenya kana ni nonya ndo ma kwenye wetha ni dunia ingi kana we na bina ula wa kuika la ikono na kuiko byu na uko uya ndo le umo sio na masabu ko uka o ende then uka ende sio ka u edha ni mundu ngi dunia ni kuone nzingi kana bando bangi ni part of succession politics. Kuhuni kuenda kuwasia, aende na nebae, na maondo watu ondu, mwene ndi, ni woka mwa, kana ni unone wa, kana ndana unone wa 2022. Aya, yu tuimi nukililia, nienda unene na ndongo isi ya ukamba kwa jumla. Ndongo ndongo isi ya ukamba, netu kuona, na nikisi kie, uwa yuki la yasi nukwa na kipela cho sumbe, ongea yase no kwenda chosumbe ongea yase no kwenda chosumbe naweza hivi ayubani banika na ikulu yakwa ni ndongo isiyo kamba no batonyeka igakwatana sikanena wasi omwe wese ongea kiu pia nena nasio ndeto itonyo mateli ningwenda kuasia kana ukamba witu ni ukamba wa akamba ndhi ya akamba ni ndhi ya akamba na ningwenda kuasia ndongo isi ya kamba tuwekei kuatia na kubwana ae kurepresent musumbe wa kamba ange Kenya maikitio jeza kuweza nima kuenda usumbu kwa medhu wa sumbe ma Kenya lakini kao wa kamba la tuendesie kao wa kingpin wa mukamba kaindo kuni kanini muno tusisee the bigger picture. The bigger picture nuku kuli yae, iyo ta ndongo isi ya kamba, no tutone ku reach out kwa kabila ila inge Kenya, ukeza kuithia nitu amonia kana tuina DNA ya leadership ya Kenya, bando tu ambe kuikiti ya ukamba, kuungabia akamba. Ningu endo kuli ya atongo ima ituta fadhali. Ini tukuona atongo ima, kula kuungita Mount Kenya, ta Westerni,
machita na machika lande onde onede muiwa na atongo imeto mo kamba mo keiba mwe manene ita ta ta atongo ima kamba na machikuli yae yoe mesa nila ya keki ya ya, ya utongo kezo kwezo ichanywa tukezo na vina wakweka la mesa netu na kukulia kila kitu lakini tuendea kila mundo eweka kila mundo eweka tukaze kwa na landu wangi na nungu endo kulia Council of Elders ya Kamba ya Okamba metane mete meta ndoma Okamba alama viongozi mao yu na ala viongozi yangi mokite tondoa sisi ando alama makwikiti ya kobalanyo Okamba na tongo imambi otongo si ya miaka miongo tatu miongo tano ya nando nitu need new ideas nitu need ndongo mpya kanaweza kwenye ndongo mpya nisi oka na ideas mpya tondo atongo ya kuende tukuona kila mwenda bandu bake weka lakini ya nungu makule ta mutongo dekali ito tongo ini muno tafadhali moke iba mwe tuneni na tu isili obo wa mundo la wanzi wa kawaida namba zitunasio alright yeah. Naende bwana banda tuwe minu kilele nono naona masame tu na mwende matuwa niya mwongo Kitui Central 2022 chariki wa guka na Nenda kuwazia note ne yeah. Na no tuende no dhuku mea mwene ndhi kwa nanizio na wela tuwa nengi nisilikali kuhu yeah. Hili ambone na munobo wa maundumaa 20 ma Kitui Central lakini ni kuenda kuwazia ila hivi ndeka habika tuka atangaza musimamo kwa nanizio naende siyasa sikezo wa sili ndhi ya Kenya o hini ni konsentuwe na kudhuku mea mwene ndhi tani nengi kwa nisilikali. Alright, na YouTube minugile nena na mwene ndi kwa ndatike mwe kumutavye ndeto siyamu vya ndeto ito wanya kumutavye munomono yuluwa corona na yuluwa maundumo kwa niotongwe ni kuenda kwe ando itu maukamba tafadhali uwa uwa corona nipo uwi uwa uwa corona nuku wa ando uwa uwa corona we ambo kunga mwene silikali iweka uwa uwa corona niwe mwenyewe walete kuisuvia kwa kudhamba moko kana kutumia sanitizer kuikea maski na kutokukuleo ziku undu kula kwina umba ni wandu maingi na andwala mena miaka yemi nini tafadhali mama nekana ni uwo uyuki ya munu uyo wika uwo andu ni mwoto wako la kuya na ndo ama itoa dhanga watu kwa sia yudha ama makotembea kila bandu na kila bandu ni moto wao wa huko la kuya ndo alaku na ni kwazia ndo meso bi na ni wite serikali ichaje kana ando mawa ameka atoa wa ilobi mukaite ando kwenu serikali ya kitu ni kuikule tafadhali iki infrastructure ya corona nesa itaanda sibikile cha letwe twidhe na ICU beds twidhe na ventilators yani yeto ndo wao ukaa peak ba August September na wapiki twizo ina bandu tutaona kuite andu maitu ubo wa otongo hi mwene ndhi amane kana niwe alete niwe na bino la munene muno wosa kwa mundu lo ku mutongo sia kwanza ile ali kwa uwe ta mwene ndhi tafadhali subia na wisi sia nesa mali yaku na mali yaku ni lambe zile sia kuuma sia